Wewe mwanangu tembele unalichambuaje hivyo? Tembele linachambuliwa hivi bwana. Usiona ukila unavyojilamba, tembele linaanza kwenye uchambuaji hivi. Sasa wewe unachambua tembele kama hivi zimazima. Sasa likiwa hivi na maana lazima utafanyaje, utalikatakata ndio unapokuwa baya. Si umenielewa? Unachambua hivi zimazima hivi. Mama ndio ashikao. Maraba. Hivi ni masikio yangu. Ama mama uweze kuona kwa macho ya kawaida, ila nimemwona kipunda kaingia ndani. Wewe unaona kwa macho ya kawaida? Ina maana wewe umeona? Ndio najipanga panga. Eh, ndio najipanga panga nije kanisani mara moja hapo ili tufanye maombi. Sababu hapa nyumbani hapa sipaelelewe, kuna maluelue hapa. Eh, unajua maombi hapa moja ni muhimu sana. Yanakuwa na nguvu. Haya sawa. Nakuja muda sio mrefu. Jologe. Kuna kitu hapa nataka tuzungumze. Yaani uzungumze na mimi? Eh, kuna kitu nataka unisaidie hapo. Usaidie? Kwanza uko wapi? Niko hapa mlangoni unioni hapo. Ani mapepo kweli. Yashaanza. Hivi wewe kweli unaongea na mimi au uonekani, sikuoni, una uko wapi? Niko mlangoni hapo kwa. Basi ndo mapepo yenyewe tu haya. Inabidi nikemee. Maana ili pepo hili. Mimi sio pepo bwana, mimi kipunda. Shindwa katika jina la Yesu shindwe. Katika jina la Yesu shindwe. Uko wapi? Uko wapi? Mimi nimekaa hapa mlangoni mimi. Toka pepo, toka. Pepo mchafu wewe. Toka, sikuoni, nasikia tu sauti, nataka nikusaidie. Shindwe katika jina la Yesu. Sirudie tena. Kaka. Nini? Ndio nimechukua hii huku. Sasa kwa nini wewe uliyatoa huko haya maji na umeyatoaje tuaje hapa? Mbona sikuoni? Ndio hivyo kaka, sionekani wewe kuniona. Kikubwa mimi ninachokuomba kwa sasa hivi, naomba unisaidie unitoe katika hii hali. Yaani sio hali nzuri kwa kweli. Nisikilize mdogo wangu, nikwambie kitu kimoja sawa eh? Mimi mwenyewe sipendi kuona wewe ukiwa katika hiyo hali. Unanielewa? Yeah. Sasa nisikilize kitu kimoja. Hilo swali niachie mimi, mimi nitajua nifanye nini. Umenielewa? Sawa. Sawa eh? Nashukuru sana sana. Alafu lingine, haya maji ni yale hata ungeniambia mdogo wangu kwamba kaka mimi natoa haya maji hapa na yaleta huku. Hii kustua na hii mimi naweza nikafa kwa pressure mdogo wangu. Si unajua nyumba yetu tunayoishi? Sawa, nisamehe kaka wangu. Haya basi, mimi nilikuwa naenda kuoga, wewe maji umeyatoa kule umeyaleta huko, wakati naenda kuoga kule bafuni. Fanya njia zote kwa sababu nakutegemea. Sawa. Mama wewe kuona kwa macho ya kawaida, ila nimeona kipunda kaingia ndani. Tuwezi kuona kwa macho ya kawaida? Ina maana wewe umeona? Sasa. Huyu mtoto atakuwa ni nani? Yangu, ndugu yangu kibatari. Shida nini? Umekaa nyuma ya nyumba hapa, unatia huruma. Ndugu yangu wewe acha. Umekumbuka na nini ndugu yangu? Tunakutana hapa ndani. Wewe si unayajua wewe? Mani haba. Ndugu yangu. Mungu pekee ndiye anaweza kutuepusha na haya. Peke yake. Hakuna jambo lingine kwa sababu haya ni ya ulimwengu. Haya nafanywa na binadamu ndugu yangu. Sawa ndugu yangu, hilo unalosema nimeelewa. Lakini kubwa zaidi mimi zako linalonichanganya hapo.
Nimepotea kwa mdogo wangu. Ni sahihi. Ndugu yako umempoteza. Jana wakati niko hapo nafanya vishughuli vyangu hapo nyumbani. Nimesikia sauti. Nisaidie. Nahitaji msaada wako. Sasa nikasema hii sauti ni ya nani? Bora kama hizi ni nguvu za kishetani, kabidi niulize. Wewe ni nani? Na unahitaji msaada gani? Na uko wapi? Niko hapa mlangoni, nikamwambia mlango gani? Mbona hapa naona mlango mmoja, kwani kuna mlango miwili? Wewe upo mlango gani? Hapa hapa mlango nao tazama. Sawa, ni nani wewe? Mimi ni kipunda, nasema kipunda. Leo kipunda wewe unakaa mlangoni nasikia tu sauti haionekani. Hili si pepo hili. Nimekuja kwa njia ya kipunda. Kwa hiyo ndugu yangu, ndugu yako amefungwa. Ndugu yako amefanyaje? Amefungwa. Na ili umtoa kwenye hicho kifungo. Kwa sababu anasema kwamba kwa macho ya kawaida siwezi kuona. Na yeye anaona. Au kwa sababu huyu mtoto nilipata kwa njia za madawa. Au kwa sababu nimeenda kwa mganga. Eh? Karibu. Nahitaji sala. Maandiko matakatifu yanatuambia kwamba ukisoma Warumi 9 mstari wa 10 yanatuambia kwamba ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana utaokoka. Kwa hiyo ndugu yangu, inabidi tumkiri Yesu kwa kinywa chetu ya kuwa ni Bwana, ndugu yako ataokolewa. Sasa njia peke yake ya kumuokoa ndugu yako ni kwenda kwenye maombi. Ndugu yangu, mimi nimekusikia sana ulivyosema. Sawa, yote nimeelewa. Lakini swala la kuniambia mimi tutoke hapa, mimi naye tuende kwenye maombi, si tufanyeje ili mdogo wangu mimi atoke, huo ni uongo. Kwa sababu gani? Kama hiyo imani unayosema wewe ingekuwa inasaidia, leo hiyo wewe mundani ingekusaidia. Mangapi yanakukuta? Yananikuta, lakini sikomi na maombi. Kwa sababu gani? Haya mambo ni ya ulimwengu. Oh, ushaelewa? Na haya mambo hayatibiwi. Yaani giza na giza haviwezi kukaa mmoja. Chelewa. Yeah. Uchawi unatibiwa na nguvu za Mungu. Ah, unazo wewe nguvu za Mungu eh? Zimejaa tele. Ndio maana nikakwambia hivi, twende kwenye maombi ili tumokoe ndugu yako. Aha. Umekula bakora hapa, watu wameona hapa. Si umefanyaje? Yaani vitu vingi, kwa nini usifunge kwanza wewe ili haya mambo yaondoke? Nipo najitahidi nifanye maombi ya kutosha. Sasa katika hii nyumba tunahitaji wote tufunge na kusali. Kote. Wewe bwana wewe, wewe unafunga kila siku unasali, lakini bakora ziko pale pale. Hichi ni kipimo cha imani yangu kwa Mwenyezi Mungu. Chaelewa. Ili imani yangu ijulikane imekomaa, lazima nipitie haya. Aha. Na Mwenyezi Mungu anatuambia kabisa kwamba ombeni bila kukoma. Ah, basi sawa. Chaelewa ndugu yangu. Hey. Kwa cha kufanya, jitahidi. Jitahidi ndugu yangu, twende kwenye maombi ili muokoe ndugu yako. Ah, kwenye hilo haliwezekani. Kwenye hilo aliwezeka ni maombi. Wewe nani kakwambia wewe? Mimi najua ndugu yangu nitamtoaje, lakini usiniambie hivyo vitu. Ndugu yangu, Mungu kwanza, mengine yanafuata. Hapana. Wewe unakula bakola hapa kila siku tunaona hapa. Maombi yangekuwa yanakusaidia hapa, si ungeacha kupigwa wewe?